Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia wanaikolojia wa China waliokamilisha kazi kwenye kaburi la kifalme lililodumu miaka 2200 iliyopita. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wana arkeolojia wamemaliza kazi ya utafiti katika kaburi nambari 1 kwenye eneo la arkeolojia la Wuwangdun la miaka 2200 iliyopita, iliyoko mkoa wa Anhui, mashariki mwa China, ambalo linaaminika kuwa mali ya mfalme Cao wa enzi ya Chu, na hii ni kwa mujibu wa mamlaka za urithi wa kitamaduni za huko. Wana arkeolojia likichukua eneo la karibu mita za mraba milioni 1.5, eneo la Wuwangdun linajumuisha kaburi kuu, kibanda wazi cha mstatili na sehemu ya kufungia farasi, makaburi mengine na sehemu ya kutoa kafara. Zaidi ya mabaki 10,000 ya kiarkeolojia yamefukuliwa kutoka kwenye kaburi nambari 1, mengi yao yakiwa ni vyombo vya mbao vilivyopakwa varnish. Pia kuna mawe ya jade, mabaki ya aina 17 za wanyama na aina 13 za mimea, zaidi ya vipande 50 vya magamba ya kobe waliotumika kwa ubashiri, na idadi kubwa ya nyaraka zenye maandishi. Kwa kutazama ukubwa, umbile na mpangilio wa kaburi na maandishi yaliyogunduliwa katika eneo hilo, mmiliki wa kaburi nambari 1 unaaminiwa kuwa mfalme Cao, mmoja wa wafalme wa mwisho wa mkoa wa Chu. Mfalme Cao alihamisha makao makuu ya Chu kuelekea mashariki mpaka Shaochun, kwa sasa kaunti ya Shaoxian huko Anhui, ili kuweka mbali na mkoa uliokuwa unaibuka wa Qing upande wa magharibi. Kaburi nambari 1 ni kaburi la kifalme lenye mfumo kamili uliohifadhiwa, mchanganyiko wa wazi wa vifaa vya shaba vya kutolea kafara na umiliki wa wazi katika enzi ya Zhou. Lina utajiri mkubwa wa taarifa za kihistoria na kutoa vielelezo halisi kwa ajili ya kufahamu utamaduni wa Chu na muundo wake wa kisiasa, sayansi na teknolojia, taratibu za itifaki na desturi, na sanaa na utamaduni wa enzi ya Zhou ya mashariki. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.